Hii ndo hali ya Kongo hii. Jamani, hali nuri tena. Watu wanaondoka kama mnavyoona. Kwa hiyo hapa fai. Sisi tunajaribu na sisi kuondoka hapa tuone itakwaje. Ngo tupige bosi nani? Juli. Wajomba, wajomba, maombi yenu yaendelee. Limetoboka tena. Limeisha toboka. Hali ndo kama hivi unavyoiona. Hali inazidi kubadilika. Watu ndo hivi. Huku tena haijulikani liko wapi. Haijulikani kwa wapi. Ndo kama hivi tunakimbia. Ndo kama hivi mnapoona. Huku ndene ni mwingi sana huku. Ndo kama hivi mnapoona kumetibuka. Wapi kwenye usalama? Kumetibuka, tuelewa wapi kuna usalama. Kutoka Rwanda, Kongo wamekuja kwa usalama. Tuelewa wapi kuna usalama tuelewa kule. Tuelewa wapi kuna usalama. Eh? Atuwewa watu ndo hivu wajomba kama mnavyoona hali shakuwa tete. Hatujui watu kwenye salama ni hatujui njojo huku hatujui tukimbiria wapi kama mnavyoona wajomba hali ndo hivu hakujulikani wapi ni wapi. Hakujulikani wapi ni wapi. Kama hivi mnavyoona. Hali ndo hiyo. Kulikuwa kumekuwa vizuri tena saizi kumekuwa vibaya vile vile. Kama mlivyoona. Watu ndo hawa, haijulikani tukimbilia wapi. Kila tunakokimbilia kuna moto. Ndo hivi wajomba. Kama mnavyoona. Omani njoo huku. Hali ndo hii wajomba. Kumetibuka huku na huku kote kumetibuka. Hali ndo hiyo kama mnavyoona. Hali ndo hiyo. Kila sehemu tuko na kimbia Rwanda. Watu wa Rwanda wanaturudisha tena. Haijulikani tukimbilie wapi kama mnavyoona watu na mizigo yao hivyo. Kila mtu na furushi lake. Maelfu ya watu, mamilioni ya watu hao tunakimbia. Ndio hivyo unavyoona. Ndugu yangu maombi yanatakiwa ndugu zetu huko mliko mbali na mbali huko mliko. Maombi yenu yanahitajika.